Ati mnarudi shule lini? Next week Monday. Oh, Monday? Yes. Na ulienda kwa chief? Oh, yeah. Basare? Hmm, alinambia tu niende tu barua kazi ni kusaini peke yake. Ah, unajua kusaini siwezi shidwa. Ah, kusaini. Yeah. Sawa, sawa. Naona hako kazi ya nakana kuponyezo ya macho. Hivyo nema mbunafanya kazi kuizi. Heri mwabia tu ukweli kuna wasichana wawili. Mwato wako na mipo na wanasema ni yako. Mwabwe hizo nzanyachi. Ule mkisi pale juu. My son. Haro? Haro? Hai, ni kama si musiki. Haro? Oh, sasa nakusikia. Najua tumekuchelewesha kipore. Unajua asubuhi kulikuwa kunanyesha. Tungetoka kama hatujaanika mattress. Hakipore. Unajua ati mtoto mwingine? Hapana, ni huyu tu bado. Huyu bado anakojoa kitanda huyu my son. Nimempeleka hospitali zote na bado hajaacha kukojoa. Aki tumempeleka kwa miti ni dawa daktari. So tukitu naona tu tutaacha ni. Tutamkata. Tutamkata kwa ile hesabu ya kukunywa chai jioni. Ati Jakofu, kai mwadhani, usiongelee mambo ya Jakofu sahi. Juu huyo mwanaume ameni. Sema jana alikuja akaniomba 300. Nikampatia. Akasema jioni atarudisha. Nakwambia tulilala ja. Kabisa. Tena gari zimegoma. Aiyaiyaiya, sasa tutafanya aje? Wacha tuanze safari saa hii tukuje. Haya, tuonane. We, umesikia magari zimegoma? Shika jia tuende. Acha kunibisha, mbona unashika mimi kijana mkubwa? Kijana mkubwa na bado unakojoa kitanda. Shika barabara tuende. Pacha. Na tusitubuane kijana. Mama. Karibu. Haya, guy, kumbe ni wewe. Sasa mama Njeri. Ni Jazz. Poa. Guy, nilikuwa nadhani hata ni mtu mwingine nilikuwa nimetuma, ndiye amerudi. Oh. Najua baba Njeri yako around lazima nimshughulikie. Oh, Sasa nilikuwa ni anapenda side chicks. Side chicks. Hii side ya nyama ya kuku hii hivi. Oh, hiyo side ya chicken. So sawa. Sani, ilibidi tu nimshughulikie. Oh, akisi unapenda baba Njeri. Acha nikuambie my daughter, kabla hujaolewa ukipata bwana, take good care of your husband. Acha nikuambie kwa hiki jiji niko na kashida. Mimi naogopa sana juu wanawake wengi wanataka bwana yangu. Juu yeye ni fisi yake. Yaani bwana yako ni fisi and you're not even scared. Ai. Scared for nini? Amefanya physiotherapist. Oh, that fisi. How is your boyfriend? Hatujaonana but ako sawa. Hamjaonana? Mimi nimeonana yeye jana. Nikitoka soko hivi kwa njia. Tulikutana na kwambia squeeze anapenda haga. What? He hata sijui. Tena haga hivi. Haga? Where am I? Gai. Na wewe. Hagai. Oh, hagai. Haitagui haga ama anaitagui? Hapana ni hagai tu. Pole. Anyways, niko nimekuja kutafuta Njeri. Oh, Njeri. Alienda disco. Disco? Hamuko hapa naenda na yeye discussion. Atuko tunaenda disco? Discussion? Nilikuwa nimemkujia tuende discussion. Basi alikutangulia. Sasa, basi wacha niende hiyo disco. That is the what is up in the village. Okay, sasa, basi ya bye. Haya, turu. Okay, bye. Turus.